mwepesi, ama sivyo? Haya, pia vile vile tunaye Meja Waeluke kutoka huko Bungoma. Na dada yetu Kutoman mumemuona, hata mumeeto shakana ya, ama sivyo? Ama pasa hizi. Senator Sarai. Na hakika Senator Sarai atakuja. Zimeitishwa. Sivyo. Nataka ni mwalike kwa dakika chache. Fanya kwa mankini basi. Wewe mheshimiwa kuja ongea hapa kikamba naombe mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sisi tunampenda sana. Na tumejitolea na hali na mali. Na tumeona ile makosa amefanyiwa kwa miaka nenda, miaka rudi. Na tunamueleza kwamba amepigana vya kutosha. Ni wakati wa yeye kupiganiwa. Na asizingirwe na wale watu wa kawaida ambaye walikuwa wakimdanganya miaka nenda miaka rudi. Apeane nafasi kwa watu ambaye wako tayari kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha mwishowe aingie ndani ya State House. Last year we said democracy on trial. On Friday, democracy is under test at Kasarani. Kila mtu ametizama ODM kujionea je. Lawama, kidole cha lawama tumenyoshea IBC. Je, sisi pia tutanyoshewa kidole cha lawama ya kwamba sisi pia tumehujumu demokrasia. Tumemwambia Tuzani ya kwamba huwezi kujiunga na timu kama mchezaji mpya umesajiliwa leo hii kwenye timu. Wewe ni mchezaji mpya alafu unakuwa captain wakati huo huo. Haiwezekani. Huwa haifanyiki mahali popote. Adole wenzetu wa chamani ambao wamenusia kuwa wanaanguka. Wasianze kufuruga maneno na kutuharibia chama. Hapa nasema hii, hapa nasema hii, mnataka kulete hii, mnataka kulete hii, kubadilisha hii. You cannot change the game, the rules of the game when the game is on. You can't. That is totally unfair.